ila tu tunagawana. Katika sisi wanadamu wa kawaida tunagawana. Katika elimu hii mimi nitashika kipande hichi, na huyu atashika kipande hichi, na huyu atashika kipande hichi. Kwa hiyo jambo hili katika elimu ya ashkali atakuwa nalo huyu, huyu ni jambo lingine huyu atakuwa hana, atakuwa nalo huyu, na huyu hana. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanavyogawana elimu hii ya ashkali. Lakini ni elimu ambayo inahitaji utulivu wa fikra, inahitaji utulivu wa akili, inahitaji utulivu wa mawazo, haitaki vurugu, haitaki papara. Yani sijui nielezeje, ni elimu ambayo inataka kila aina ya sifa yenye kutulia inahitajika kwenye elimu hii. By the way, unaiacha kushoto, wewe unakwenda zako kulia. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri, kutufungulia milango ya ufahamu ili tuweze kuelewa elimu hii na misingi yake na kanuni yake hatua kwa hatua. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana humo vimeelezwa, vingi sana, na vitu vyote hivi vinatakiwa tuvielewe taratibu, wala usiwe na haraka. Taratibu, fuatilia taratibu. Pale ambapo mtu atakuwa hajanielewa, analeta maswali, tutajibizana kadiri ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyo kuwa ametuwezesha kuweza kujibu maswali hayo. Nafikiri mpaka hapo kwa leo tuishie hapo, kwa sababu utaona ni kama hatua ndogo sana, lakini ni hatua kubwa sana. Na kwa wale wenye vitabu hivi ni kwamba tumeanzia kusoma ukurasa namba 4 mpaka ukurasa namba 5. Tumeanzia kusoma ukurasa namba 4 mpaka ukurasa namba 5 na tukaweza kufafanua. Sawa? Kwa hiyo utaona kitabu changu hichi ni cha Kiswahili, kutoka katika lugha ya Kiarabu, lakini bado pamoja na kwamba kipo kwenye Kiswahili, bado pia unaona kwamba kila hatua inakuwa inahitaji kufafanuliwa na kutolewa maelezo kinachokusudia. Kwa hiyo bado kama ningesema yote niliyo hapa yaendelee kubaki kwenye kitabu, basi sijui kinaenda kuwa kitabu cha namna gani. Maana kinaenda kuwa kitabu kikubwa mno. Kwa hiyo ndio tukasema lengo ni kuelewa maana iliyokusudiwa, na wala lengo sio lugha. Sio kwamba lugha ya Kigiriki, sio kwamba lugha ya Kifaransa, sio lugha ya Kiswahili. Wewe lugha yoyote tu, hata kama itakuwa ni lugha ya Kinyamwezi, lakini je, maana iliyo kwenye hiyo lugha ya Kinyamwezi, kinachoashiriwa pale, umekielewa? Hii ndio pointi ya msingi. Mimi mpaka hapa hiyo mwisho kwa ufunguzi wa elimu yetu hii ya Ashkali. Hiyo mwisho kwa leo, lakini inshallah tutakuwa tunaendelea taratibu. Ni elimu ambayo inatakiwa kusomwa taratibu, kidogo, kipengele kidogo, ili kumwezesha yule ambaye ndio kwanza anaanza na anaipenda kutaka kufahamu elimu hii aweze kuelewa kwamba vitu vinavyozungumzwa hapa mwanzo ni vitu gani, na tutaenda kuona kila kimoja kwamba kazi yake inatumikaje. Basi wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqai.